live and direct kwa mitambo na mambo yanakuwa ni fit, mambo yanakuwa ni ada, mambo iko chini lakini tunacheza na hiyo nare iko ama ni aje aile sana kama kawa kama dawa hivi kwa kushikana kushikana kuna jogoo ya mruya imekanyaga na tuktuk na bado kuna unga ya jogoo imemwagika side ya jogoo road sio kadam kameshikana kushikana upande wa jogoo road ila mita mb signal mambo inakuwa ni fit hapo inakuwa ni fit.